Kwa majina mimi naitwa Paul Kanatha. Mimi ni assistant chief wa area hii. This was an informal settlement ambao haikuwa na mpangilio yoyote. Ulikuwa unastukia leo huyu amekuja amechukua hapa. Wengine amejenga hapo. Unaona manyumba tu inaanza na hiyo ilikuwa inaleta ugomvi. Kwa sababu hakukuwa na determined boundaries za wale watu wanakaa huko. Hivyo there was a lot of interference kutoka nje, watu walikuwa wanakuja, ugomvi unaanza. Na hiyo sasa hiyo yote imeisha. Because wakati huu tuko na zile boundaries za kifamilia. Kila familia na kila nyumba wako na determined boundaries. Hapa tukuwa na majia. Ile jia ilikuwa hapa ni ya watu kutembea tu kupita. Na ilikuwa about 5 to 10 feet. Magari haingeweza ingia. Na wakati program ilianza na njia zikapimwa. Punde tu wakati watu walipewa title, wao wenyewe walisongesha na wakaanza na wakafurahia hiyo mwangaza, kwa sababu sasa tuliona majia iko. Hata ingawaje hatujaweza kuweka maalum na kutengeneza vizuri, at least now everybody is accessible. Unaweza pita na uenda kwa kila boma bila kupitia kwa mwenyewe. Hiyo ni kitu tumeona ni positive. Tena tumeona kwa zile zingine, faida zingine, kama ni maji ile inapita. Juu hapa tunatumia maji ya Nyawasco. Saa hizi hata wakiweka wako very sure. Bali wanaweka mitaro yao, sio kwa watu private, ni kwa barabara, stima vile vile. Kwa hivyo hiyo mpangilio yote tumeona imeanza kuweka kiwango kingine ambayo imeimprove kijiji.